amasiko atakuzuru baba. Very nice. Ah, ndiye amashuri zangu akait. Naona ndo unatukashamba. Ah, weyaji. Kikoti. Samani na koma. Ah. Ambe. Naomba nikusaidie kupeleka ndani. Ah, tunafanya kazi hapa. Kazi yako ni mwachia mtu. Ah. Eh? Ah, acha tu nikusaidie. Ah, sio vizuri. Acha tu mimi nikupeleke. Hizo kazi nyingine wewe acha na mazo. Zina muda wake, lakini naomba tu nikusaidie kupeleka store. Lina. Basi nakwambia acha kazi. Uone kazi, kupata kazi. Mimi nafanya kazi ndogo. Ndio kitu ambacho kimetupelekea hadi leo mimi na wewe tupo huko ndani. Usijali. Hmm? Ah, Kikoti. Unajua nini? Hivi unajijua kama wewe ni mzuri? Hata mzuri. Yaani katika wanaume ambao nimekutana nao kwa kweli sijawahi kuona mwanaume mzuri kama wewe. Yaani una kila sifa ya kuitwa mwanaume. Hivi unajitambua? Yaani una macho mazuri. Kifua kizuri. Alafu Kikoti, kuna kitu naomba nikwambie kama hautojali.